Thank you so much, Your Excellency the President, our Deputy President, all protocols observed. Watu wafanyikazi wote, karibuni sana ndani ya Lang'ata. Sisi tunawakaribisha. Anytime kuna function hapa, Mheshimiwa Rais umekuwa na sisi na kusimama na wafanyikazi wengi. Hapa kwetu pia kwa watu wameadhiriwa kwa sababu ndio tuko na Nairobi Dam na tunafanya kazi pamoja na governor kuhakikisha kuwa kila mmoja ambaye ameadhiriwa anapata makazi, pahali pa kukaa na pia supply ya chakula. Katika huu wakati mgumu, sisi kama viongozi tunachukua nafasi kuhakikishia kuwa tutakuwa na nyinyi na kufanya kazi pamoja. Asante sana Mheshimiwa Rais. Thank you. Asante, tupigie jalas makofi. Madam Mama County Esther Pasaris, you also look